nitatoa warning na Wakenya wote kwenye ski maneno. Warning yenye natoa on Friday, kila mtu mwenye ako Nairobi, kila mtu mwenye ako Nairobi, si tunawabembeleza mkuje Kampunji. Na naambia free mkuje ama mupigwe. Wewe ndio on Friday tunaambia watu wa UDA choice ni mbili, mkuje kwa mkutano ya Raila Murudi ama wafanye nini, wapige. So nikimalizia, hakuna kitu William Samuel mtu amefanya, ukweli ya Mungu hakuna. William Samuel Ruto, wewe mwenyewe unajua hakuna kitu mtu amefanya. Kama chumi ilikuwa 5 bob, Ruto ametoa chumi from 5 bob hadi 30 bob. Ruto aliingia unga kwa 140. Ruto ametoa unga from 140 to 80. Ruto aliingia school fees ilikuwa 17,000. Then 45. Nimejua huna bibi, wewe huna bibi, huna bibi. Nini wote huna bibi na wana watoto. Mwenye amekoma kitu. Na unajua Wakenya bado ni wajenga. Leo ndo nimeona mama mboga. Asante sana mama mboga kupita Jacaranda. Asante wewe ni mtu wa pikipiki. Wewe ni mtu wa haya, kuna mama mboga, wewe ni mama mboga. Asante sana. Leo kuna mama mboga na kuna mtu wa pikipiki. Sawa. So leo tumeona mama mboga ya William Samuel Ruto na mtu wa pikipiki wa William Samuel Ruto. Hata hao wanajua tu maisha ni ngumu. Na ukaona mwenye na support William Samuel Ruto, mtu wa kwanza, kitu ya kwanza, ana kii nzuri, inafaa pelekwe madhare apimwe akili. Kitu ya pili, sio Mkenya. I think kama mna support William Samuel Ruto, I think mnausa kahawa. Wakongo. Juu mwenye anajua penye Kenya na yeye, abu niambie, Ruto akuna 8 months sahi akiwa president. Abu niambie, William Samuel Ruto akwe president 5 years. Wewe sahi abu niambie, na wewe ndio unaniambia sahi ati unangoja maisha maisha irudi chini ndio uone. Hakuna siku bwana, naambia vijana, kama uwezo wako wa serikali ya William Samuel Ruto hautaoa, utakufa. Juma hizo nitakuwa ngumu zaidi sana. Na Ruto apendi wa Kenya. Abu niambie sasa, Ruto ameanza kuuza Kenya mdogo mdogo. Sasa hii plot kidogo anakata anauza. Uganda ulele sasa pesa. Sasa hii Uganda imekuja hadi karibu na Siaya hapo. Ethiopia hivyo tu amesongeza. Hivyo tu. Na bado mnapiga mdomo mna support William Samuel Ruto. William Samuel Ruto, tunakwambia free. On Friday ni kesho tu. Tumeongezeka. Malala amerudi Azimio. Watetezi wa serikali, watetezi wa serikali wako njaa. Watetezi wako njaa. Wacha niwapee kitu kwanza. Tupee kitu tuone. Omosh bwana, usituzie uoga bwana. Niseka niwapee kitu. Unajua amuna kitu. Wapee kitu. Kitu tutale. Hata kama ni 50-50. Tutaeleza hawa jamaa mpaka lini. Hii ni 50 bob. Hii ni 50. Sika 50. Meshika. Lakini usitupe. Wapi mwingine? Ya tani. Kwa 10 bob. Hapa Jakarta tu kuna maendeleo. I have money. Chukua tu waje kuona hivi na lala taa. Sasa tumeanza, nani atachukua 200? I'm going to pay 1,000.
Ruto, I want a 10 bomb from football. 10 bomb. Who comes out here? This is my friend. Vitu tano ama vitu tatu Ruto amesafanya wa Kenya saa hii mbele ya media. Ya kwanza. Ruto anajengea wananchi nyumba za free. Ni free tu. Haitalipwa hiyo. Ya pili. Ya pili. Ruto ametafutia vijana wetu, wamama wetu, wasichana wetu kazi nje. Akaanza kujenga manyumba. Hapa Jacaranda lijajengwa. Kuna mahali kuna jengo. Wapi? Kitu ya tatu.